ndani imekuwaje mambo ya ndani ukayaseme hadharani mbona matatizo ya shoga yako na mumewe hatuyaelewi matatizo ya nyumbani siri yako na siri ya mke na mume matatizo ya nyumbani ni siri yetu ya ndani habari hizi nimezipata toka kwa mume wa shoga yako ambaye pia mimi ni rafiki yangu tangu tukiwa shuleni matatizo ya nyumbani siri yako na yangu na wewe matatizo ya nyumbani siri yetu ya ndani imekuwaje mambo ya ndani ukayaseme hadharani mbona matatizo ya shoga yako na mumewe hatuyaelewi matatizo ya nyumbani siri yako na yangu siri ya mke na mume matatizo ya nyumbani siri yetu ya ndani habari hizi nimezipata toka kwa mume wa shoga yako ambaye pia mimi ni rafiki yangu tangu tukiwa shuleni matatizo ya nyumbani siri yako na yangu siri yangu na wewe matatizo ya nyumbani siri yetu ya ndani.